kwa kunipa nafasi hii na mimi nitoe maoni yangu kuhusu maneno ambayo yaliwekwa hapa mbele na kamati, mwenyekiti wa kamati ya kawi ya bunge hili. Bwana Speaker, mimi na Kenya nzima tulishuhudia wakati waziri Chirchir alipokuwa waziri wa kawi, Kenya nzima ikienda gizani ama kukosa taa, kukosa umeme kwa usiku mzima, Kenya nzima. Jambo hili lilikuja likaregelewa wakati waziri mpya Bwana Opiyo Wandayi alipochaguliwa, punde tu akaenda kufanya sherehe, tena Kenya nzima ikawa katika hali ya giza. Na nyakati hizi zote mbili, aibu zote hizi mbili ambazo Kenya, ambao ni uchumi mkubwa katika bara Afrika, ilipata, tumeelezewa kwamba kuna shida ya kubeba ama uchukuzi wa ile kawi, instability katika kubeba ile kawi kutoka sehemu moja mpaka ingine. Na tumeambiwa kwamba shida ni kwamba Ketraco wanapata shida kwa sababu ya kukosa yani instability ya ile system. Kukosa yani instability ya ile system. Kwa hivyo Bwana Speaker, juzi tumepata habari kutoka kwa vyombo vya habari na kwingineko kwamba kuna group ama kuna watu ambao wanataka kuwekeza kwa sehemu ya kawi, na grupu hii Bwana Speaker ni watu wa Adani. Tungependa sana kamati ya kawi wawaite hawa watu kuhusu uwekezaji wa pesa zao na pesa za wananchi wa Kenya katika sekta hii ya kawi. Tunataka kujua kama kweli kuna ukweli kuhusu maneno ya Ketraco, na kama ni kweli, je, mipango hii iko wazi? Hatutaki kukaa kungojea tuje tuambiwe baadaye kama haya yanayofanyika upande wa uwanja wa ndege. Tunataka sasa kamati hii ya kawi ya Senate watafute ukweli, waite waziri wa kawi, waite katibu wa kudumu, waite kampuni ya Ketraco, waelezee wa Kenya kama kuna ukweli ndani ya madai haya ya kwamba kuna uwezekano wa kuleta pesa ili stability patikane katika usambazaji wa kawi katika Kenya hii. Ya pili na mwisho, Bwana Speaker, nimefurahi sana na ninampongeza Mheshimiwa Hamida kwa vile ameyashughulikia sana mambo ya afya ya kiakili. Mimi ningependa wakati kamati hii inaangalia kuhusu swala la alilolileta hapa kwa bunge hili, kwamba ikiwezekana tunataka kujua kama kungewekwa pesa ama investment katika kila kaunti ya Kenya kwa ajili ya wafanyikazi wa serikali ambao wanapata shida ya kimawazo, haswa wale ambao wanafanya kazi za usalama. Ingekuwa ni jambo la maana kamati pia iangalie kama kaunti zote tungekuwa na centers ama mahali ambapo wafanyikazi wa kiserikali haswa wa sekta ya usalama wao wanaenda na kupata usaidizi, kwa sababu Bwana Speaker, tumepata shida nyingi na habari mbaya ya watu wetu ambao wanafanya kazi kwa kitengo cha usalama. Unasikia mtu ameenda na aliaona kule alikoenda, kisha mwisho akakimbia ile kazi kwa sababu ameona mazito na ile kazi ameiwacha. Watoto wanaumia, amerudi kwenda kazi za mjengo kwa sababu kule hawezi kwenda tena. Na tunapoteza
watu wengi ambao wangeendelea kutusaidia kwa upande wa utengo, mtengo wa usalama. Kwa hivyo tunaomba kama hiyo kamati ya Senate inaangalia mambo hayo, waangalie pia uwezekano wa kutoa recommendation kwamba kila county tuwe na mahali ambapo watu wa serikali, wafanyikazi wa serikali wanaweza kwenda kupata usaidizi kwa mambo ya mental health.